And I believe this is the beginning of other events in Nairobi, katika Nairobi, in other cities, katika miji mingine of Kenya, ya taifa la Kenya, that will bring healing to this country. Ambayo italeta uponyaji kwa taifa hili. So I'm going to pray. Kwa hivyo nitaomba. And I'm going to get on my knees. Nitapiga magoti yangu. Come help me, please. Njoo nisaidieni tafadhali. Lord my God, Baba Mungu wangu, we come to you, tunakuja kwako, O Father in heaven, Baba wa mbinguni, to bless, kubariki, this president, huyu raisi, your servant, mtumishi wako, his wife, mkewe, his leadership, viongozi, uongozi wake, O God of Abraham, Mungu wa Ibrahimu, Isaac and Jacob, Isaac na Yakobo, extend yo zidisha maisha yake, extend life, zidisha maisha yake, extend their days, zidisha siku, in Jesus name, siku zao katika jina la Yesu.